kwa kweli wametendewa kitendo ambacho ni cha kinyama sana. Na mimi kusema ukweli sielewi ni nchi gani tunaishi. Kama kuna watu ambao wanaweza kufanya vitendo kama hivi kwa muda huo wote. Muda ambao unamchukua mtu kumchinja binadamu mwenzake kama kuku. Alafu kisha amuandame mtoto wake, amuandame mwingine wa familia yake na muangamize kwa njia hiyo hiyo. Wakati huu wote tunasema tuko na vitengo vya polisi na usalama. Sidhani kama kuna mtu yote katika taifa hili letu la Kenya ambaye anaweza kujivunia kuishi katika mandhari kama haya. Mtajua kwamba mwezi huu tu tumekuwa na vitendo kama hivi na matukio kama haya mengi sana. Hussein, unajua kuna yule dereva wa taxi kutoka Mombasa na yeye alichukuliwa kwa njia ambayo haieleweki, mwili wake ukapatikana amewawa kule Nakuru. Kuna mdada mmoja mdogo sana amewawa na yeye mtoto wa MCA kule Thika, amenyongewa kwenye nyumba. Ndugu yetu mmoja ambaye anafanya kama HR katika kampuni moja, shirika moja hapa Kenya, naye amepatikana leo mwili wake umetupwa kule sehemu za Nyanza, amewawa kikatili. Kusema ukweli, kama wa Kenya hatuelewi ni nini inaendelea katika nchi yetu. Kama kweli kuna usalama na vitengo vya usalama Kenya hii, hao watu wote kweli hawana uwajibikaji. Haiwezekani jambo kama hili lifanyike. Wewe fikiria operesheni ya kuwachukua watu watatu uwaue, watu utupe mili yao katika sehemu tofauti bila ati polisi yoyote kuona, bila ati mtu yoyote mwingine kuona. Wanafanyia hivi vitendo vya kiunyama wanavifanyia wapi ambapo hakuna watu ambao wanaweza kuona ama kushuhudia? Kwa kweli tumefika level ambayo Mheshimiwa Yusuf, Kenya hii yetu lazima tujiulize ni nini inaendelea katika taifa letu la Kenya. Kama kweli bado tuna vitengo vya usalama, kama bado kuna serikali ambayo imejitolea kuwalinda wananchi wake, kwa sababu hakuna mtu anaweza kujivunia matukio kama haya. Kwa hivyo mimi kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya watu wa Nairobi, nataka nitoe pole zangu sana. Hakuna kitu ambacho tunaweza kusema kwa fariji nyinyi ambao umepatikana na msiba mkubwa kama huu. Lakini yetu ni kusema kwamba iwapo kuna kitu chochote ambacho kiko katika uwezo wetu kama viongozi wenu wa kuhakikisha kwamba haki inatendeka, tutafanya. Kitu ambacho kinanivunja moyo ni kwamba vitendo kama hivi na matukio kama haya yamekuwa mingi sana. Nimekuwa nikimuuliza huyu rafiki yangu Hussein, kwa nini watu nakutana tu hapa City Moche? Kwa sababu familia nyingi bado zinalia, familia nyingi zinaomboleza, watu wao wamewawa, wengine wamechukuliwa na watu ambao hawajulikani na mpaka sasa hawajulikani mahali wako. Hatuwezi kukaa kimya, kwa sababu kama inawezekana mtu kuchukuliwa jinsi ambavyo hawa wamechukuliwa, hata mimi nikijiita senator pia naweza bebwa tu kwa nyumba yangu na nifanywe ukatili kama huu. Nobody is safe until all of us are safe. So mimi nataka niseme pole na niwahakikishie Mheshimiwa Yusuf, wewe unanijua, ya kwamba tunaweza kutoa matamshi hapa ya kuhakikisha kwamba kama kuna chochote ambacho tunaweza kufanya kadri ya uwezo wetu kama viongozi wenu hapa Nairobi, kuhakikisha kwamba kwanza tunapata haki kwa haya watatu na kwamba haya matukio yanaisha, na tunaweza kuhakikishia wananchi wetu kwamba wanaweza kuishi kwa usalama. Kwa hiyo mengi nasema poleni sana na Mungu aweze kuwarehemu hawa ambao wametuacha.